aliyewahi kuwa kocha mkuu wa timu ya Da Yanga Afrika, Hans van Pruim, ambaye nafasi yake ilichukuliwa na George Rwandamina na baadaye yeye kubadilishwa nafasi katika timu hiyo kuwa mkurugenzi wa ufundi, leo amepewa barua yake rasmi ya kuachishwa kazi. Katika ukurasa wa Instagram wa Yanga WhatsApp supporters makao makuu, wameripoti kama ifuatavyo: matatizo ya kiuchumi yanayoikabili Yanga yamesababisha timu hiyo kuachana na mkurugenzi wake wa ufundi Hans van Pruim. Akizungumza na Yanga WhatsApp supporters makao makuu muda mfupi uliopita, Pruim amethibitisha kupokea barua kutoka kwa uongozi wa timu hiyo ambao umeamua kuachana naye ili kupunguza gharama. "Ni kweli nimepokea barua kutoka kwa uongozi ya kutoendelea kuhitaji huduma yangu kutokana na matatizo ya kifedha yanayokabili klabu hiyo kwa sasa. Kuhusu mipango iliyo mbele yangu siwezi kuiweka wazi kwa sasa, ila nitawafahamisha nini kitafuata ndani ya muda mfupi ujao. Ninawashukuru kwa ushirikiano mkubwa nilioonyeshwa kwa siku zote nizo kuwepo hapa," alisema Van Pruim. Katika kuthibitisha hilo, Shafi Dauda katika ukurasa wake wa Instagram naye ameripoti kama ifuatavyo: "Imeripotiwa kwamba ukata ulioikabili Yanga ndio chanzo cha kocha Pruim kusitishwa kibarua chake. Yanga imeshindwa kumlipa mkurugenzi wake wa ufundi na kocha wa zamani wa timu hiyo, na ndio maana wamemsitishia ajira yake. Basi ili kupata muendelezo wa habari kama hizi zinazotrend katika mitandao ya kijamii, usiache kusubscribe katika chaneli hii."